Ebwana inakuwaje warangu wa E News, hii hapa ni Triple P TV, alafu behind the MYC ni Mr. Double J, alafu tena hii ni good for my gang. Sema E News gang, bwana shukran sana kwa uzuri kufuatilia Triple P TV, lakini pia vile vile kupata updates za E News au entertainment news. See, right now story ambayo nataka nikupe ni story ya Tanasha Donna. Sio miongoni mwa watoto kiki ambao naamini wanafanya vizuri kabisa kwenye era hii hapa ya muziki Afrika Mashariki, lakini tunaangalia Kenya kwetu sana. Sio sasa kitu ambacho kinafanya mpaka tunamzungumzia Tanasha ni kwamba kuna video flani hivi kama imesambaa kwenye mitandao ya kijamii, na ni video ambayo naweza nikasema source yake watu wamecheck pale kwenye page ya udaku ya Nairobi Gossip. Sio sasa kitu ambacho kinaendelea kwenye video hiyo ni kwamba wawili hawa wanaonekana lakini na watu wengine tofauti kawa pale kwenye ile video wanakula bata, wanaenjoy maisha na vitu vya namna hiyo. So vibaya kukula bata au kukula maisha kuenjoy, in short sio so vibaya, wote ni wasanii. Alafu pia mwisho siku sometimes bana mnatenga muda mnakutana mnaenjoy maisha na maisha yanaendelea. Sasa mashabiki wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana. Swali la kwanza ni kwamba kuna kitu ambacho wanakipika kama wasanii, kwamba muziki au wapo kwenye mahusiano au tena wanakula tu bata naishie pale. Okay, unafahamu Malaya anatoka kule Nigeria, Tanasha ni hapa kwetu +254. Wawili hawa kukutana basi na maana kwamba kuna kitu lazima kitatokea kati yao wawili, huenda ikawa ni muziki au namna ambavyo wengine wanafikiria au mashabiki wanavyofikiria mahusiano, lakini pia vile vile kuenjoy tu maisha kishikaji tu, yani kimarafiki tu wanaenjoy na nini, alafu maisha yanaendelea. Sio sasa maswali yamekuwa mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Kwanza kabisa Omalay ni miongoni mwa vijana ambao wanafanya vizuri kabisa kwenye game right now Afrika kwa ujumla, na wamekuwa pia na utaratibu sana kutoka kule West kusafiri mpaka huku East Africa kwa ajili ya kubadilisha labda mazingira kikazi, lakini pia vile vile kupiga shows. Sio kwa hiyo inaonekana kwamba wengi hao walikutana sehemu fulani vya burudani, kama hoteli hivi, kawa ile video inaonyesha bwana wakiwa pale wana enjoy na watu wengine pia kibao pale, na wao wenyewe nimejaribu kuangalia kama wameshare ile video na nikakuta hawaja share popote, lakini nimeona imevuja mpaka page ya udaku na gossip imeipata. Kwa hiyo wacha tusubirie namna ambavyo wengine wanasema imekuwa ni muda mrefu sana kabla ya Tanasha hajatolea chochote, sio ngoma, sio imekuwa ni muda mrefu sana, miezi kama tano hivi hajaachia chochote Tanasha Donna. Kwa hiyo tunasubiria kuona ni kitu kipi ambacho anakuja nacho this time round. Huenda ikawa ni kolabo yake na Omalay, labda alikuwa anataka watu wajue kitu ambacho kinaendelea, or huenda ni bata tu anakula, au hata mahusiano namna ambavyo mashabiki wanafikiria. Kumbuka kwamba Tanasha hajakuepo kwenye mahusiano muda mrefu toka anaachana na Damo Platnumz. Maoni yako ni gani? Je, ungependa kuona kolabo kati ya Tanasha na Omalay au inakuwaje? Tupia maoni yako kupitia sehemu ya comments na subscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.